Brother Dan, congratulations. Ndiani wenye udasiaia tosi amekwa yaku. Nondo we mukowa in the ministry. Mzee wao watu ya watu aliozo kumatike kata. Mwe ni museo. Kuna watu wanakula bila kufanya kazi. Wengi. Wako eh? Wanakula na wafanyi nini? Si wewe umekuja sherehe? Utakula. Na umefanya kazi? Yes. Kazi gani? Yakuja hapa eh? Yes. Oh, that's very nice. That's amazing. Congratulations. You take it. Father, mimi yaka mimi ungele neta noi. But you are neza, you go na na tuona ni hapa nenge kila. Tuona ni hapa. Pesa kuona ni hapa, gwe. Kwa kile sema to na zingine mudhembi tawe na alaka. Na mabida mengi ni utindi ya kuangamia father, humo ndenge tuite maana. Father kwa wika lati, tepona maandiko maite tukati ndio nena nenyu. Maandiko matuite tuzi na metoke. Tukati ndio kwa yanga wajauni. Nsiani. Na ukezi yae. Nga wili nje tuwa bisini. Maundumo bisi ya tuwa bisini. Na nukata jenzu kusi ya kifoja. Kana siya jumuia. Father niwe simu jikuwa weva. Ula mwiyo kwa mwiyo mwiyo. Nge waite maana. Tisi ande wa ntumanga hii. Nimu kwa elawa. Matumba hitu nima kwithu kisa nsuku. Nima kwithu kisa chumbolo. Munduka hitu nima kuwadhima. Te waku umania. Moko maitu nima kuwadhima. Te maku ukita. Mawo maitu nima usemba. Tuka ataba nyele to yanga hii. Tuka tuka pende mundu kendo. Neto situ nisa ukia kisi nisa kwaka. Bring peace to the people you serve. Kutuwa anani weto? Yes. Na wasi ingo? Si ingo ni weto? Yes. Usista ni weto? Yes. Umbrada ni weto? Yes. Uthembi ni weto? Yes. Kutuwa analusi ni weto? Yes. Kutuwa analusi ni weto? Yes. Kwa kala mundo weka ni weto? Ngai ya isetio usiyo mwereka le jau. Unless there is a kinyo mwona ave between besa. Undo mwona. Na uwo uwo. He undo mwona na kwe sile. Na uwo uwo. Things. No, I don't know. Ndi ulea. Besa tuyanya to. Nundu mwesio. Ngombe ila mweno siyao. Umu ndi kwa jana ye tumbi. Na Parish ni ngoku ila sibo ni ngongo. Ina matumbe. Listen for that. Umu kwa lewa. Kuwe. Father Mwanzi ya miaka miongole ne tano. Tajire maya. Mbenga ino kutuma. Na ekwe ndeo kutuma bandu vololo. Ni bandu ve andu etu. Miaka miongole ne tano. Pia kiliso meba. Manengie Father Mwanzi ya vina. Mwenye ni mwaseo. Mama ungame. Mwenye ingo liki dada. Father Mwanzi ya pia kiliso meba. Nyaka miongo ili netano. Mase uise uya waku. Ma wolo losia. And Father Mwanzi ya the combination of the stiff naked and the soft naked in the ministry is very important. Those who are stiff naked give you the power and the strength to follow the mission of Christ without dropping the cross. One as you. Ini ni mwana uthembi uwa abata kanisani. Athembi ni mabata. Athembi ni mabata. Mamweki ya amisa. Maka mumbo lithia. Maka muadhima. Pata uthembi baya kalisti. Auno mwisi. Mikabulo kwa nguina sisi. When the Lord calls, He provides.
ngaiye tana na kuita nukune ngaiye kila wailo thuku manajo na kwa mani ya mkristo mwe na kia andumatu wani yao nusu kuota sanoa mkristo inene wiyo andabiyo gendwa mbiendi na yesu abuku maana mau mwili ya mwata jita akendiki na yagabe andu asubi kikuyu ulu wandi na zembi nunu kristo wani yatu ya kiweo kibo tila isi kuswanya mauta mayuma ba mebo tila isi kutuwanya nyumba ya wakomba yuma ba yibo inye mwanda kwa tuwe lalawa ito kitumu mwe keto tunenga mesa nundu Muzembi edhaba ya mundu nindi na waile kutevyo ni Muzembi nunu ni wadhine asya iti okila wina jona ili okuitia ina nje kwa mkilisto mwi hondi adhima misi na adhima ngukungili hey, sani na adhima ngukusiana ngili na na mina ambia fatha ngeyata iwe na kuulia na ukutai wa lakini nwa ilo denga ombuku zeba oe mwe nangi neze oe vya no nwa ina yu na ilo umwiti ya nangi neze ene tote na ilo ne mkongoku aike nukila kitu kini kia mwzembi kinesa wina kini mwya enesa ina akamba ni mendi ni mungu elewa Nika nuu mutetheze kuthukuma, ni mungu elewa Umutetheze kufikabala wiki data Nipo Yesu uwewe ya tume make, mwika kweki nunziani Muthembi ya kwa mapari ichausi Kwa kundeania You might have a better house than the parish house But the parish house is the home of the priest Yakuni resource, T-source na pia kilisa mwenda hama nutu tinda ya kuo kwa ni kwenye kwa parish kwenye tutina tujikana wana pia kilisa mwenda kwa na mwenda ya kalango kuo kwa kwenye waka tuki ya kwa pulu na pata na ukoma na uwe Anthony pata na ukoma mkajia huni Hii ngeisi ukee kwa guwe Itangaswa ni musiwa siyata Ni mutangaswa wangalye kwa jaka tija mamu Zemji umweye kwa metovaru na hili ngeisi Kapama katangaswa ni parishini nudu ni pala pailete Your home can never be an holiday destination for every priest Kwa tuwa jisa kuitu wa beba ni muthembi wa koka uthi umwa Lika na winzui Father We thank God for the family that you've grown Since you were a young child Those who have helped you Those who have prayed for you Those who have wished that you fell Everybody Should have their own share of thanksgiving May the Lord grant you good health. Continue to work with others in harmony. Remember that we are sent two by two, not one. Wendy and Udoko Mandwangi. Remember priests who work in the same parish do not share the same blood group. We all have different interests and personalities. And the most important thing is to learn how to coexist and tolerate one another. May you have a wonderful celebration. Live long, Father Mwanzia. The Christians are here, and the God above all is present. May God bless you. Thank you very much. Have a celebration.